Mtazamaji, idadi ya wanafunzi ambao wanajiunga na chuo kikuu inatarajiwa kupanda iwapo mwafaka wa kumbukumbu za baraza la mawaziri kuhusu uboreshwaji wa mikakati ya kuimarisha na kurahisisha mchakato wa kujiunga na vyuo vikuu utatekelezwa. Mwafaka huo umeidhinisha elimu na mafunzo ya mpito, yani bridging courses, kutumika katika kuwahitimisha wanafunzi ambao wanalenga kujiunga na vyuo vikuu, ila wamekosea tu kwa alama chache. Mfano, wanafunzi waliopata alama ya cha plain badala ya cha plus, ukipenda C plus, watapewa fursa ya kujiunga na chuo kikuu kwa kupokea mafunzo hayo. Anavyoripoti Shadrack Miti, iwapo utatekelezwa mapema, mpango huo utasababisha idadi ya wanafunzi ambao wanajiunga na chuo kikuu baadaye mwezi Septemba kupanda kutoka 173,345 ambao walipata alama ya C plus na zaidi hadi 268,499 waliopata alama ya C plain na zaidi. Waziri limeidhinisha matumizi ya elimu na mafunzo ya mpito, yani bridging courses, kwa hitimu za kujiunga na chuo kikuu. Hatua hii inaashiria kupanda kwa idadi ya wanafunzi watakaojiunga na chuo kikuu, mbali na kuondolea aibu wanafunzi na wazazi wa watoto wasiopata alama zifaazo kwa ajili ya kusomea aina ya kozi katika chuo kikuu. Mzigo wa gharama za ziada na fedha za kulazimishwa kuyarudia madarasa, hasa kidato cha 3 na cha 4 kwa ajili ya kusomea kozi fulani. Aidha, mpango huo unatarajiwa kuimarisha hali ya fedha katika vyuo vikuu ambavyo vinazidi kwa chini ya mzigo wa madeni na uhaba wa fedha. Na ili kufanikisha utekelezaji wa mpango huo, Wizara ya Elimu inatarajiwa kubuni mwongozo wa utekelezaji. Aidha, mpango utahakikisha wanafunzi 95,154 waliopata alama ya C plain kwenye mtihani wa KCSE mwaka jana kujiunga na chuo kikuu iwapo mapendekezo yatatekelezwa. Mbali na kuboresha alama ya kujiunga na chuo kikuu, wanafunzi aidha watapata fursa ya kusomea upya masomo waliofeli wakiwa katika shule ya sekondari kabla ya kujiunga na chuo kikuu ili kusomea taaluma wanazopenda. Na jinsi ilivyokuwa kwenye ule